Karibuni kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Ibada nzuri ya neno la Mungu. Na leo nataka nizungumzie faida ya kuokoka. Faida za kuokoka. Kwamba ukiokoka utakuwa na faida gani? Kwa nini kila siku okoka kuna faida gani? Kitu kinaporudiwa maana yake ni kitu cha muhimu mno. Duniani kote makanisa yote yanasema watu waokoke. Hata yale ambayo mwanzoni hayasemi kwamba watu waokoke, leo wanasema watu waokoke. Sasa kuna faida gani ndani ya kuokoka? Kwa nini kila mtu anasema okoka? Sasa leo nataka nizungumze na wewe faida 12 za kuokoka. Ziko nyingi. Mimi nimeweka 12 ambazo naona ni za muhimu. Nataka nizungumze na wewe dakika chache. Nipe nusu saa nitakuwa nimemaliza faida 12 za kuokoka. Sasa tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Sura ni ile ya 5 mstari wa 17. Unaweza kusoma kwa haraka ukiwa utapata. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba nitumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Amen. Hili ni andiko la muhimu sana. Mtume Paulo anawaelezea Wakorinto. Na Wakorinto ni kati ya watu ambao walikuwa wamejichanganya katika habari ya wokovu. Walipokea wokovu, baadaye wakaanza kuchanganya na mila za Wakorinto. Wakorinto ni watu ambao walikaa katika senta mbaya ya Warumi. Na muda wote mji wa Korinto ulikuwa mji wa uchafu. Na ni mji wa uchafu mpaka jina lao likawa chafu namna hiyo. Ukisikia jina wa Korinto maana yake wazinifu kwa Kiswahili, kwa Wakorinto. Kwa hiyo hata walikubaliana na hilo jina kwa sababu ya uchafu ulioko katika mazingira yale. Ni moja ya kituo cha mafunzo ya jeshi la Warumi. Warumi walikuwa na vituo vya kijeshi, moja wapo ikiwa ni Korintho, na kingine kituo kikubwa ilikuwa ni Palestina, eneo linaloitwa Nazareti, mahali alipotokea Bikira Mariamu. Kwa hiyo ni vituo ambavyo vilikuwa vimechafuliwa na wingi wa vijana ambao wamo humo. Na Wakorintho katika barua ya kwanza ya Paulo alikuwa anawaonya kwa jinsi ambavyo walianza vizuri na wakarudi nyuma. Wakarudi kwenye ibada zingine kabisa. Wakachanganya ibada ya Mungu wa mbinguni na za sanamu. Sasa baada ya Paulo kuona hayo, anaendelea kuwaelezea na kuwaelimisha kwamba maisha mnayoishi sio maisha ya mtu ambaye yuko ndani ya Yesu. Sasa anaandika statement hii kwa kusema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Anatoa hiyo statement kwa jinsi ambavyo walikuwa wameokoka na kurudi nyuma. Sasa anawaangaliza mtu akiwa ndani ya Kristo lazima kuwe kuna mabadiliko. Sasa tangu pale ambapo mtu anatubu, pale mtu anapogeuka kutoka dhambini, anakubali kutubu, kuna mambo kadha yanafanyika ndani ya dakika ile. Ndani ya dakika ile kuna mambo kadha ambayo yanafanyika ambayo huwezi kuona katika ulimwengu wa kawaida au kwa macho ya kawaida, kwa sababu mabadiliko yenyewe ni ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho inakuja kubadilisha hali yako ya ulimwengu wa nje. Ndio sababu unaona mtu akiwa mwizi anaweza akapelekwa gerezani, habadiliki. Anaweza akaketishwa kwenye vikao vya wazee, habadiliki. Lakini unashangaa amekuwa jambazi, anaiba, anapora. Lakini pale ambapo anaokoka, anabadilika, unashangaa wizi anaacha bila kulazimishwa. Unashangaa anaacha pombe bila kulazimishwa. Unamwona anaacha uzinzi bila kulazimishwa. Alafu ndugu zake ambao wako site moja na walikuwa wanatembea kwenye eneo moja wanasema fulani ati anasema ameokoka, ataweza. Si mnafahamu hali zake? Ni mdokozi, ni mzizi, ni jambazi, anaweza. Wanamwangalia. Wiki ya kwanza ameenda kanisani, wanambeza, wanasema hakuna, anaenda kujionyesha ili awaibie sawa sawa.
anataka kujiaminisha kwamba wiki ya pili anaenda, wiki ya tatu anaenda, wiki ya 4 anaenda. Wanaanza ni kweli nini? Mbona nini kimetokea? Ni kweli jamaa ameacha wizi? Huyu anaweza. Kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho ambayo watu hawaoni, mabadiliko makubwa. Yesu anabadilisha moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Hiyo ni ile dakika ya toba. Sasa kama ni hivyo, ili mtu awe kiumbe kipya, kuna mambo 12 yanatokea. Hizi ni faida 12. Matokeo haya ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, usimwangalie mtu hali alionayo mwanzoni, hata kama alikuwa muuaji. Jambo la kwanza, anasamehewa dhambi kutoka kiti cha enzi. Kiti cha enzi kinatamka ya kwamba dhambi zako zote zimesamehewa. Anaposamehewa huyo mtu, kuna jambo linafanyika, mambo matatu yanafanyika pale anaposamehewa. Hiyo jambo la kwanza, anasamehewa dhambi, lakini ndani ya hilo kuna mambo matatu yanafanyika. Jambo la kwanza linalofanyika, huyu mtu jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha mbinguni. Haleluya. Kinafutwa kwenye kitabu cha hukumu, kinaandikwa kwenye kitabu cha mbinguni. Sasa watu wanaangalia wakifikiri wewe ni wa dunia hii, wakifikiri kwamba wewe ni wa hapa, kumbe jina limehama kutoka juu ya meza ya shetani, limeandikwa kwenye kitabu cha mbinguni mbele ya kiti cha Yesu mwenyewe. Haleluya. Mtu anasamehewa dhambi. Lakini sio hivyo tu, sio kusamehewa, anafanywa mtoto wa Mungu. Anafanywa mtoto wa Mungu katika kusamehewa. Hiyo sio adoption. Hapana. Sio kuwasili. Unazaliwa kwa mara nyingine tena. Mara ya pili. Ni mtu aliyezaliwa, sio mtu aliyewasiliwa. Mtu anaweza akakuwasili kesho akakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi ambao wamewawasili watoto lakini baadaye anamkataa? Anaweza kumkataa kwa sababu ya tabia atakayokuwa nayo, anaweza kumkataa kwa sababu ana watoto wake. Mungu hawasili watu. Mungu anawazaa watu, wanaoshwa kwa damu ya Yesu, wanazaliwa kuwa viumbe vipya. Ni hivi, ni kusema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, sio kiumbe cha duniani tena. Amefanywa kwa namna ya Mungu, amezaliwa na Mungu mwenyewe kuwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio faida ambayo unayo. Faida ya pili unayo ni kuwasiliwa na Mungu. Ni kuzaliwa mara ya pili. Faida ya pili, kuzaliwa mara ya pili. Sasa kama unazaliwa mara ya pili, baba ni baba, aliyekuzaa ni baba. Hata kama utakuwa mbaya mbele ya baba yako, atabaki kuwa baba. Jamani, sawa? Hii ndio sababu Yesu, ukimwangalia Mungu na taifa la Israeli. Taifa la Israeli ni taifa ambalo limeharibu vitu vingi mbele za Bwana, na wamefanya machukizo mengi, lakini wakati mwingine Mungu anawafuatilia, hawaachi. Anaweza akawapeleka utumwani kuadhibu ili wamrudie, lakini Mungu yuko nao huko utumwani. Amewapeleka Babeli, hawakwenda peke yao, walienda pamoja nao. Akawapeleka Misri, hawakwenda peke yao, walienda pamoja na Mungu, kwa sababu ni watoto nyumbani. Waswahili wanasema mtu kwao ni mtu, si ndio? Mtu anaweza akaua watoto wako, lakini wakati yeye anauawa, mama yake analia, anasema jamani mtoto wangu, jamani mtoto wangu. Lakini wakati anamua wa watu, hali na akikamatwa ameua, unashangaa amekuja mpaka kila kitu anauza, alafu anahonga, anasema jamani mtoto wangu. Mtu kwao ni nani? Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio sababu Mungu anapowazaa watu, hata kama wakienda mbali, anawafinyanga tena, wanazaliwa kwa mara ya pili. Hiyo faida ya pili ni kuzaliwa kuwa mtoto nyumbani, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida inayotokea ni kama hivi. Watu kweli wanamtaka Yesu,
Lakini ile namna ya kusimama na Yesu ni jambo gumu ambalo hawawezi kusimama nalo, na wanapaswa wasimame nalo. Jambo la tatu, wakati mtu anapookoka, jambo la tatu linalofanyika, jambo la kwanza, dhambi inasamehewa. Jambo la pili, unakuwa mtoto nyumbani. Jambo la tatu ni uhamisho. Uhamisho. Yesu haokoi watu akawaacha mahali walipo. Maana siku zote kila mtu ambaye hajaokoka yuko kwenye ufalme fulani. Kuna ufalme unammiliki, na ule ufalme huitwa ufalme wa giza. Ndio sababu mtu kama hajaokoka, matendo yake ni ya gizani, anafanya vitu visivyo sahihi. Sasa Mungu anapokuja anamokoa mtu, hamwachi pale, anafanya uhamisho. Anamtoa kutoka katika ufalme wa giza, anamhamisha, anamketisha kwenye ufalme wa Yesu Kristo, mahali ambapo atakuwa na Yesu. Sasa angalia, kama ulikuwa umeteswa na majini, umeteswa na magonjwa, kama uhamisho ukifanyika, huhamishwi pamoja na magonjwa, huhamishwi pamoja na mateso ya majini, huhamishwi pamoja na majini. Majini yanafukuzwa, na yakiondoka mtu anahamishwa, anawekwa mahali salama kwenye utawala wa Yesu Kristo, kwenye mahali pa furaha, mahali ambapo hakuna mashetani, mahali ambapo hakuna magonjwa. Anaketishwa kwenye ufalme wa mwana wa Mungu. Hii ni kazi ya tatu, faida ya tatu ya kuokoka. Watu wanafikiri wokovu ni jambo la kawaida. Wokovu si jambo la kawaida. Kuna mambo yanafanyika. Jambo la tatu ni uhamisho. Na ndio sababu Biblia inaeleza kwa wazi. Inaeleza kwa wazi katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13. Inasema, yeye alituokoa katika nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ni Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13. Yeye alituokoa katika nguvu za giza. Makucha ya shetani yalikuwa yamempiga kila mtu Tanganyika jeki, na watu wakataka kutoka katika mikono ya shetani, hawakuweza. Lakini Mungu anatuokoa, hatuachi kwenye mateso, anatukomboa kutoka katika huo ufalme, anatuhamisha. Jambo la 4 ni jina lako. Ni jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina linakuwepo kwenye kitabu cha uzima. Jambo la 4 ambalo nilikuwa kwenye kipengele namba 1B. Sasa hapa nimeliweka kama faida mojawapo kwamba jina lako linakuwa kwenye kitabu cha uzima. Yesu akawaambia wale waliofukuza mapepo katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 20. Luka 10 mstari wa 20. Akasema, msifurahi kwa sababu mnatoa mapepo, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Alafu katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika wa mbinguni. Kwa hiyo jambo la 4 ni jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na hakuna kitu ambacho ni cha furaha kama jina lako kuwepo kwenye kitabu cha uzima. Hebu ona, wakati ajira zinapotangazwa na serikali, wale wote ambao wana sifa ya kuajiriwa wanakaa kwenye mitandao kukagua mfumo. Hebu kama jina langu litakuwepo. Wanahangaika kutafuta majina yao kwenye ukurasa wa serikali. Namna gani kama jina lake lipo? Wanahangaika. Wanahama kituo hadi kituo, wanatafuta herufi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na anapokosa jina lake kwenye ukurasa wa serikali unaotangaza matokeo ya ajira, unashangaa mtu anavunjika moyo, anasema, jamani, sijaajiriwa, jina langu halipo. Hiyo ni kwa duniani tu. Unaonaje ukikosa jina lako kwenye kitabu cha uzima siku ile ya mwisho? Lakini faraja ni hii ya kwamba yeyote aliyekubali kuokoka, jina lake liko kwenye kitabu cha uzima.
limeandikwa na Bwana Yesu kwa kalamu ya mbinguni kwamba umeokoka, kwamba umekidhi vigezo vya kuingia mbinguni. Na hiyo ndio faida ya 4 ya kuokoka. Bwana asifiwe. Faida ya 5 ya kuokoka, mtu akiokoka anapata mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Yesu akasema, ombeni lolote mtakalotaka kwa jina langu mtatendewa. Unapewa faida ya kutumia jina lake. Kutumia jina la mtu ni heshima kubwa. Kutumia jina la mtu ni heshima kubwa. Mtu anapokupa mamlaka ya kutumia jina lake, alafu isitoshe ni mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu, iwe ni serikalini, akakwambia sasa tembea na jina langu. Unaonaje kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akakwambia popote utakapoenda tumia jina langu? Hii imekaaje? Alafu uko hapa Babati, uko hapo Dareda, unatumia jina la rais kila mahali ukifika, unatenda kwa niaba ya rais. Ni heshima sio heshima? Ni furaha sio furaha? Maadui wote wanatembelea chini ya meza. Hakuna atakayetoka juu ya meza. Kila wakikuona na walikufanyia mabaya na walikunyanyasa, alafu leo unatumia jina la rais unatembea. Kila mtu anatafuta mahali pa kujificha, na hata ataka ukutane naye, na hata ataka ajue mahali alikoajiriwa au alikofanya nini. Hawatataka, kwa sababu wanahisi unaweza ukalipiza. Unaonaje kama majina tu ya duniani yanakuwa na value ya kiwango hicho, alafu wewe unapewa jina lililo juu ya majina yote? Marekani wanamtegemea Donald Trump, akitamka wanatii. Tanzania tunamtegemea Samia, akitamka tunatii. Lakini sisi tuliokoka tuna jina kuu kuliko jina la Trump, kuliko jina la rais yoyote kila katika dunia hii. Tunatumia jina la Yesu. Ametupa mamlaka ya kutumia jina lake, ruhusa ya kutumia jina lake. Tukikutana na majini tunatumia jina la Yesu. Tukikutana magonjwa tunatumia jina la Yesu. Tukikutana na mambo magumu tunatumia jina la Yesu. Linatenda kazi, alitende kazi, linatenda kazi. Hii ndio furaha ya kuokoka. Unapata kutumia jina ambalo si la kwako, jina ambalo haujaigharimikia, jina ambalo lina nguvu, linatumia moto, linatumia upepo, linatumia kila kitu. Ukisema fire, fire inatembea. Ukisema fire, mapepo inakimbia. Jina la Yesu. Ametupa mamlaka ya kutumia jina lake. Hii ni furaha iliyoje! Yani mimi nikijiangalia, kwanza mimi nilikotoka tu nikijiangalia, ni mtu ambaye wala hasina thamani yoyote. Nikapewa tu jina moja, ninatembea nalo. Kwa jina hili nimehubiri Kenya, kwa jina hili nimehubiri Uganda, kwa jina hili nimehubiri Burundi, kwa jina hili tu la Yesu. Mapepo yanakutii, mashetani yanakutii, alafu wewe unaona kwamba tu ni kawaida. Magonjwa yanatii. Mtu ameteseka miaka mingi. Watu wa PRC ni mashahidi hapa. Miujiza mingi yametendeka mbele yenu. Mtu analetwa hapa hatembei, anasapotiwa. Baada ya maombi ameondoka kwa miguu yake, na Jumapili mnamwona amekuja. Sasa nini kilichopo? Jina la Yesu. Jina la Yesu. Tumia jina la Yesu. Alafu ni halali kwako. Ukitumia jina la Yesu hakuna atakayesema umefanya forgery. Hakuna, kwa sababu ni halali kwako. Si umeokoka? Kwa kuwa umeokoka, faida ya 5 ni kulitumia jina la Yesu. Unaitumia kwa faida yako, kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako, kwa huduma yako, kwa kazi yako. Ukiingia ofisini unatumia jina la Yesu. Wametandaza makafara, tumia jina la Yesu. Wameweka makafara, tumia jina la Yesu. Makafara yanaondoka. Haleluya, haleluya. Hili ni jina kuu. Faida ya 6. Faida ya 6. Faida ya 6. Unapata ulinzi mkamilifu wa malaika. Malaika wanakuzunguka. Unapata ulinzi kamilifu wa malaika.
wanakuzunguka. Hii faida utaipata katika kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 14, ambayo inasema, je, hao wote, yani malaika, si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wote watakaorithi wokovu? Waebrania 1:14. Hao wote malaika, yani sio watumishi wa kuwatumikia wale wote watakaorithi wokovu. Yeyote aliyeokoka ni mrithi wa wokovu. Yeyote aliyeokoka jina lake liko mbinguni. Yeye hapewi majeshi ya duniani, hapewi majenerali wa duniani, hapewi makamanda wa duniani. Ana makamanda kutoka mbinguni, wanaitwa malaika. Hao ndio wanaomlinda. Anapita katikati ya maji mengi, hayatamgarikisha. Anapita katikati ya tauni, haitampiga kamwe. Anapita katikati ya moto, anakuwa salama. Wako malaika wanaomlinda. Amen. Unakumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego? Watu hawakujua, na wao wenyewe hawakujua, hawakumwona hata siku moja. Wakimwona mtu anatembea katikati ya moto, lakini imewafika, tanuru imeongezwa mara 7, na watu wote wakasema hawa hawana ujanja, lazima wateketee. Tanuru ikatengenezwa, majeshi yakaandaliwa, wakatupwa kwenye tanuru. Wakawa the history makers, ya kwamba watu wanaweza wakatembea katikati ya moto, wakatengeneza historia mpya ambayo haikuwepo duniani, kwamba kuna mwanadamu ametembea katikati ya moto. Iko tengeneza historia mpya kwamba kuna wanadamu wametembea katikati ya moto. Ikaandikwa kwenye kitabu mpaka leo, wametembea katikati ya moto. Sio zamani, sio wakati wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata sasa ukimwamini Yesu, kama kuna uhitaji wa kutembea katikati ya moto, wamekushinikiza lazima ufe, hata sasa hautakufa. Yesu atashuka katikati ya moto, malaika wa Bwana atashuka katikati ya moto, utatembea katikati ya moto. Mimi nilitaka niwepo siku hiyo. Kwa mara ya kwanza majamaa wanaweka historia, alafu kwa mara ya kwanza wanavunja rekodi ambayo haijawahi kuwepo duniani, wanaweka rekodi. Nilitamani ningekuwepo niwe naangalia hawa jamaa walipotupwa kule, maana tanuru ile iliongezwa mara 7, maana yake ni pana, si ndio? Ule mwende wao wa katikati ya moto tu ndio niliotaka kuona, kwamba walipotupwa alafu wakati pale, akashuka Yesu mwenyewe pale. Walikuwa wamesimama katikati ya moto, wanaangalia kule juu, au wanafanya wanatroti mle, wanatembea waone kabisa, waonyeshe kwamba tuko na Yesu. Alafu wanatembea kwenda hivi, wanarudi kwenda hivi katikati ya tanuru. Mfalme akawaona majamaa wanatroti humo, akaangalia, akasema kuna nini kimetokea? Hili ni jambo jipya, sijawahi kumwona mtu anatembea kwenye katikati ya moto. Mbona majamaa yanatembea? Alafu wako 4, tuliwatuma 2, lakini mbona wako jamaa? Wakaweka historia, ikaandikwa kwenye kitabu, maana malaika ameshuka katikati yao. Usiogope unapoingia gizani, unapoingia kwenye moto, unapoingia kwenye maji mengi, yuko malaika wa Bwana. Hii ni faida ya 6 ya mtu aliyeokoka. Yuko malaika wa Bwana. Haleluya. Yuko. Ukiangalia tuko peke yetu. Hapa tu ukiangalia tuko peke yetu. Wamo humu, wanatembea humu, wapo katikati yetu, wanatulinda. Kwa sababu kati ya ulimwengu ambao una viumbe vingi vinavyotisha vya hatari, ni ulimwengu wa roho. Na Mungu angekuonyesha vita ulivyo navyo katika ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo mnapambana. Linakuja lijitu ambalo hujawahi kuliona macho kwa macho, linakuja alafu linatisha. Yale madragon ambayo ya michezo, usifikiri tu ni michezo. Kuna watu wenye ujuzi katika ulimwengu wa giza, wanafahamu vile vitu wanakuja kuchezea humu. Kwa namna ya katuni, kwa namna ya nini, zile droni zinatengenezwa, ni viumbe ambavyo vipo, lakini sasa wao huku wanatumia tu kama mchezo. Kuna viumbe vingi vya kiroho vinavyotisha. Hata shetani mwenyewe Biblia inasema hujibadilisha. Angeweza kujibadilisha kuwa simba, angeweza kujibadilisha
kuwa mbwa mwitu, angeweza kulijibadilisha kuwa jitu kubwa ambalo likitembea linabeba kutoka kule mpaka huku, na wewe huko akitembea anapita juu yako, utabaki wapi? Ni vitisho ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Mungu ashukuriwe, akaiwekea maaskari ambao watapigana na hivyo vitisho, wanaitwa malaika. Sisi tunatembea, tunashangaa tunapita. Sisi tunatembea kana kwamba hakuna kitu. Wako malaika wanaoondoa vikwazo kwa jina la Yesu. Ngoja nimalize na faida ya 7. Ya 8 na 9 utaandika tu mwenyewe, alafu utasoma mwenyewe. Natamani niwaombee watu wa Mungu. Haleluya. Faida ya ngapi? Ya 7. Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Unakuwa makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Yesu, makao ya Mungu. Na inapatikana katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11, inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa maana kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Alafu Wakorintho wa kwanza sura ya 6:19, nimalizia na andiko hili. Anasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Yaani ukiokoka, faida ya 7 ni Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, Yesu kukaa ndani yako, Mungu kukaa ndani yako. Maanake wewe unatembea umebeba utatu mtakatifu wa Mungu uko ndani yako. Watu wanasema Mungu yuko mbinguni, wanasema Mungu mpaka aje, wewe umekufa. Wanakupambanisha na mashetani, wanasema kabla Mungu hajaja huyu amekufa kabisa. Hawajui ya kwamba Mungu hasubiriwi mbinguni kwa mtu aliyeokoka. Mungu anakaa ndani, Yesu anakaa ndani, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Anayetaka kukuangamiza, amwangamize Mungu kwanza. Anayetaka kuangamiza, amwangamize Yesu kwanza. Anayetaka kuangamiza, amwangamize Roho Mtakatifu kwanza kama ataweza. Kama hawezi, wewe utatembea katikati ya majini, utatembea katikati ya majitu, watakuona ukipeta na utawakasirisha sana, na watakasirika sana, wala hawana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka wakati fulani tunahubiri Sumbawanga. Wakati tunahubiri Sumbawanga, wainjilisti wa taifa siku ile alikuwa anahubiri mwinjilisti Mtinda. Alishakuja hapa. Wale waliokuja hapa wana. Sasa wakati nahubiri ilikuwa ni usiku. Kulikuwa na revival ya usiku na watu ni wengi. Tumeweka hema hapo ya watumishi kukaa. Huko nje kwa wazi. Mtinda nahubiri. Wakati nahubiri, mzee mmoja akajitokeza. Amevaa ile nani ya kuzishuka ya kujizungushia. Yuko katikati ya watu. Akasema, fungueni milango mimi nitoke. Fungueni milango, mmenifungia. Fungueni milango mimi nitoke. Sasa kila mtu anamwangalia, mbona tuko nje? Huyo mzee anasemaje fungue milango? Mbona tuko nje? Mzee amekazana, hakuna naye msaidia wala hakuna naye ni kama vile tu ameweuka. Hakuna naye elewa nini kimetokea. Sasa amekazania. Fungueni mlango. Fungueni mlango mimi nitoke. Fungueni mlango mimi nitoke. Mtinda anahubiri. Watu wanamwangalia. Mtinda kamuona kwa mbali. Akasema, mzee tulia. Akasema, nitatuliaje mmenifungia ndani? Fungueni mlango nitoke. Mtinda akatoka kule. Wainjili wakamkamata wakamshughulikia, kumbe ni mchawi wa eneo lile. Wanasema yule baba, chochote kinachofanyika pale kijijini lazima uende kuomba ruhusa kwanza. Tuna kusanyiko fulani hapa, kama ni mkutano wa kijiji, kama ni nini, mzee tuna kusanyiko hapa na nini, ndiye anayetoa vibali vya kusanyiko. Kwa sababu ni alwatan wa maeneo hayo. Amejaa mapepo. Lakini alishughulikiwa na wainjilisti
wa Yesu waliookoka, kashughulikiwa, kagaragazwa, kaburuzwa, ametoka pale anakimbia, hana hamu, hajaonekana mpaka mkutano umeisha. Kwa hiyo tunapita mahali popote, ikiwa una Mungu ndani, una Roho Mtakatifu ndani, ni wakati wa ukombozi na kumvaa Yesu. Hata ninyi ambao mmekuja kuombewa, hii ni jambo la muhimu kuweka Yesu ndani. Unaokoka, unampata Yesu, anakuwa ndani, alafu anakubadilisha. Badala namwona rafiki yangu Abdalla yupo. Abdalla upo? Natakiwa ubadilishwe kabisa jina Abdalla, mpaka inabadilishwa kabisa, inasokotwa, inatokea jina Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Inatokea jina, mashine ipo, inaisokota hiyo jina mpaka inazalishwa jina linalombeba Yesu, jina linalobeba nguvu za Yesu, jina litakalomweka Roho Mtakatifu ndani, jina litakalobadilisha historia ya maisha ya mtu. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana. Ni saa ya maombi na maombezi.